Naenda na withdraw pesa zangu za kazi kule. Saizi ninakatwa pesa. Ninakuja hata na kuitisha pesa za job pale. Nisikize, na kuitisha hata pesa za job pale unipatie. Niende nipunguze hiyo deni. Unaniambia hakuna pesa, kumbe daktari mmepanga naye kuja kuniangamiza mimi. Kwa hivyo daktari kumbe mna uhusiano na yeye, si ndio? Alafu nakuja kunifanyia mchezo hapo, unaniambia pesa, kumbe mimi nakusifia, kumbe wewe ni mtu kuna. Nisikize, usinishika tafadhali. Unasikia? Mimi si mtu wa kuchezea na naweza react vibaya sana wewe. Mbona unanichezea hivyo? Mimi nachukua pesa zangu na maliza, alafu nafikiria na kusaidia kwa ugonjwa, kumbe ni mambo mengine mmepanga na dokta. Alafu hakuna kitu watu wananiletea. Kama ni biashara zenye umefungua business za kilabu, ni kuitisha pesa pale unaniambia kazi iko chini. Kazi iko chini, kumbe ni dokta mnakula naye pesa. Mimi ndio unanifanyia vitu kama hizo. Wewe unajua nani unafanyia wewe? Ulichukua Godfrey mkaenda naye kwetu. Lakini badala ya mtu akuwe mtu mzima aongee na mamangu kama mtu mzima, anaenda anasomea mamangu. Wewe ulikuwa umekataa kuonyesha Godfrey kwenu juu ya nini? Hata nikuwe na watoto 10, nikuwe nimejenga, nikuwe sijajenga. It's none of your business. Business yako ilikuwa hapa ni kurudisha watu pamoja, si kuwatenganisha zaidi na zaidi. Jumi naona hiyo ndio nia yako. Love that you show me. Yes, that I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. Samaritan. Nimekuja hapa kwako na si ati nimekuja na furaha. Nimekaa. Kitu ya kwanza ulinipromise utarudisha nyumba yangu pamoja. Na sijaona ikifanyika. So, nimekuja hapa kwa ubaya. Si ati nimekuja kwa uzuri. Nimekuja kuuliza unataka nini kwa maisha yangu? Ama wewe umenipangia aje kwa maisha yangu? Unajua kuna kitu moja venye umekuja kwa venye nimekufungulia mlango. Sikuwa nakufungulia ukuje uniharas kwa maongezi yako. Mimi sijakuharas. Mimi nilikufungulia mlango juu tulikuwa tumeongea jana na ukaniambia utakuja, si ndio? Na the reason wewe kuja hapa, uliniambia you'll come and clarify kwenye ulienda na umekuwa ukifanya nini? Mimi nimekuwa shughuli zangu. Kwa sababu tukiwa na wewe uliniambia utanitengenezea nyumba yangu, lakini mimi sioni ukinitengenezea nyumba yangu. So mimi nikaamua, hata ulikuwa unanipigia simu, siko nashika simu zako. Mpaka ikafika mahali nikakublock. Kwa sababu niliona mimi nilikuwa kwanza nilikuwa at peace. But mimi mali nimekaa niko at peace, lakini wewe bado naona ni kama kuna kenye unataka kwangu. Unaona kuna kenye unanifuatilia kwangu. Sasa ndo nimekuja uniambie unatakaje? Mimi kuna kitu nataka. First of all, kama sio your husband, Godfrey. Kwanza tusimuongelele. Usimuongelele kwa sababu juzi nimeona kwa TV. Mpaka mnaenda kwetu. Mpaka unampeleka kwa mamangu. Ulikuwa unampeleka kwa mamangu aje? Azin kama nani? Nani alikupatia ruhusa at first? Hizo ni vitu kwanza ungekaa chini uniulize. Mbona unaenda kwetu hata uniambi? Mbona unaenda kwetu hata uniambi? Shazo uliniblock. So uliniblock? Nilikublock ndio. Kwa sababu gani? Mali nilikuwa at peace. Na nilikuwa nafanya shughuli zangu. Ni sawa? Lakini si ati nilikublock ndio upate chance baka unaenda kwetu, unafuatilia kwetu. Kukublock haimaanishi unifuatilie mpaka kwetu. Sijui kama tunaelewana. Mimi nilijipeleka kwenu kweli. I talked with your mom. Hata kama uliongea na mamangu. Unaongea na mamangu kwa nini bila ruhusa yangu kwanza? Issue hapa iko ati mamangu. Issue ilikuwa ni mimi na mzee wangu. Ilifika aje mpaka uko na guards za kwenda mpaka kwetu. Na uniambi mimi ninafanya kuona kwa TV. Was that the point of kukuja hapa? Nimekuja hapa kwa sababu nimekasirika, kwa sababu hakuna venye unaweza tu enda kwa kina mtu ama ulikuwa unaenda kuonyeshana venye kwetu sisi ni maskini. Sijasema hivyo Shaz. Kwa nini imefika point unaenda mpaka kwetu, unaenda kwetu kuonyeshana? Ulikuwa umeenda kuonyeshana? Mimi kuna kitu nilionyeshana kwenu? Ulienda kwetu kuonyeshana nini? Mimi niliongea na mamako. Godi alinitafuta.
na tukaongea, nisikize vizuri. Anakutafuta kama si mimi tulimalizana. Shasikiza unakuja kunipigia kelele. Tulimalizana na yeye nikamwambia anipe time. But yeye alisema mjamalizana. Sasa hiyo ni yake. Hakuna venye anaweza kuja kwetu, unamleta baka kwetu. Niliona ulimleta baka kwetu, akwebaka na guards za kukaa ati anasomea mamangu. Anasomea mamangu kama nani? Hata kama ni pesa zake anaitisha. Mtu aitishangi pesa hiyo design. Wewe ukikuja, wewe tukiona wewe last time, ukaniambia nini? Nita make sure nimetengeneza nyumba yako. Ulikuwa unatengeneza nyumba yangu ama ulikuwa unakuja kuharibu? Na unaharibu tena zaidi na zaidi. Hiyo ndio kitu nataka kujua. Unakuja kutengeneza ama unakuja kuharibu? Okay. Utanisikiza please. Wacha kunipigia kelele please. Si ati nakupigia kelele. Tunaweza ongea. This is not a communication. Hii ni quarrel. Umekuja hapa kunipigia kelele. Nimekasirika. I did not put these cameras on. Unisome hapa mimi amnataki. Tunaleta baka watu wa media. Kwani nilikuja na nani? Ilikuwa mimi na mse wangu wa kamera. Unawapeleka kwetu kufanya. Sio unawapeleka kwetu kuonyeshana venye sisi hatuna anything. Okay, listen, Shaz. First of all, ningependa unisikize, please. Godi alinipigia simu. Na ndio mimi nauliza, huyo Godi anakupigia simu, sijakata. Anakupigia simu, ni wewe pesa alikupe wewe ama alinipea mimi? Alikupe pesa wewe ama alikupe mimi? Nyakati nikimtafuta akuje tuongee, alienda wapi? Si alikuwa analala police station akifunganga police station akinizimia simu. Si alikuwa analala police station ananizimia simu. Hataki hata kuja kwa nyumba. Sasa hizi anataka kutumia wewe, wewe kuja baka uchunguze kwetu. Si ndio? Hivyo ndio unataka kunionyesha. Mkuje, mkae venye mtajua, mkuje muonyeshane venye kwetu sisi ni maskini. Si ndio? Yeye mimi nikimpigia, nikimtafuta, nikimwambia kuja tuongee kwa nyumba, alikuwa anapatikana? Hapo anapatikana. Na mimi nikasema, hiyo chance, wacha mimi na mimi pia nikae mahali kwanza nitulize akili yangu. Siku ile atakuwa mwanaume enough ama mtu machua, atakuja anitafute mimi mwenyewe. Lakini si ati anakutumia wewe mpaka wewe kuje kwetu, ukuje kuchunguza kwetu. Kama tungekuja kwenu ungetokea? Ungekuja kunitafuta huko. Hata kama yeye, kwa sababu ulikuwa unanisumbua. At first nilikwambia ngojea siku ile nitakuwa ready, nitafanya nini? Nitakuja tuongee. Lakini wewe kila siku ilikuwa ni masimu. Na ndio maana nikakuja nikakublock. Shaz venye ulinipigia, mimi siwezi kublock. First of all, mimi ndo nilikublock, si wewe uliniblock, lakini mimi siwezi kublock. Ndio maana mimi nakwambia because sina revenge mission na wewe. What have been looking mimi wacha nikwambie, mimi nilikuwa nakuuliza wewe unakuja kutengeneza ama unakuja kuharibu? Wakuja kuharibu ama unakuja kutengeneza? Kwa sababu venye tuliongea na mimi nilikwambia mimi nataka nini? Kurudiana na mume wangu. Lakini wewe imefika mahali mpaka mnaenda kwetu. Tena mwenye mnaenda na yeye anaanza kusomea mamangu. Anamsomea kama nani? Sasa ndio imefanya kuja kunisomea hapa. Nimekasirika kwa sababu kama ni mwanaume enough. Hizo siku zote tumekuwa tumekaa na yeye. Hakuna siku amekuja akaniambia Shaz, mimi nataka leo tuende kwa mama. Hakuna. Lakini ingekuwa ni kwao, anataka mimi niende baka kwao. Mimi kwao naendanga. Lakini ikikuja ni kwangu, sijui leo nimeitwa kazi, sijui leo nimefanywa nini. Ningekosa kufungulia ile mlango ungefanya nini? Haina shida. Ungefanya nini? Ungevunja ingie? Singevunja niingie. Mimi kwenu nilienda nikachukua kitu yote Shaz. Sijasema umeenda ukachukua kitu. Kenye nanikasirisha ni ulikuwa nenda pale kuonyeshana nini? Shaz, venye uliniambia, venye uliulizwa about the 6. Aungemuita hapa kwa studio. Mam, nilimuuliza, hebu rudi kwa hiyo video yenye uangalie chenye nilifanya Shaz. I'm trying to become. No. Mimi najua okay nilikukosea and I'm trying to mimi sitaki kuongelesha vibaya. Okay, yes nilitrespass na nikaenda hadi kwenu. But si kwenda kwenu kama sijauliza. Niliuliza mamako, can I visit you? Na hiyo ndo maana nakasirika kwa sababu issue ilikuwa ni mimi na mzee wangu. Si mimi ama kwenda kwetu. Kwa nini unasikia vibaya venye tulienda kwa sababu issue ilikuwa ni mimi na mzee wangu. Sawa? Si issue ilikuwa ni mimi na mamangu. Na kenye pia nikasirisha sana, ulichukua Godfrey mkaenda na yeye kwetu. Lakini badala mtu akuwe mtu mzima aongee na mamangu kama mtu mzima, anaenda anasomea mamangu. Wewe ulikuwa umekataa kuonyesha Godfrey kwenu juu ya nini?
Sikukataa kumuonyesha. Nimekuelezea hapa vizuri. Kila siku nilikuwa nikitaka kumwambia akuje tuende kwetu, ananiambia sijui nimetumwa kazi mahali pengine. Alikuwa anakaa hata 4 months. Niko Nairobi peke yangu. Yeye ni masimu tu. Na hata kuna siku alikuja, na hiyo siku akikuja sherehe, nikimwambia ule ni mamangu, alikuja na hata hakukaa. Ingekuwa ni mwanamume mzuri, angekaa angoje ajuane na mamangu. Amwambie mimi ndo nina msichana wako. Sisi zenye shida imetokea ndo anaenda baka, anataka kujua mpaka kwetu. Ati shida imetokea anaenda kwa mamangu kumtetesha. Shaz, nataka kuuliza swali ya heshima sana. Na stay kuuliza hivyo niongeleshe vibaya. Na promise that tutajibizana hapa. Mimi nataka tu kujua the 600,000 ambayo ulipatiwa na Godi na hii nyingine sijui 2.1 million. Ulipeleka wapi? Mimi nimekuelezea na nikakwambia maneno hiyo pesa acha kuniuliza kwa sababu hata wewe haikuhusu. Umesikia? Ama unataka kunichunguza, unataka kuendelea kunichunguza mali hiyo pesa nimepeleka? Ndio uende umwambie. Nauliza hivyo sababu Godi aliniambia. Unataka kunichunguza mali hiyo pesa imeenda, ndio uende umwambie. Unataka kunichunguza ndio umwambie mali hiyo pesa imeenda. Tujafika hapo. That's why nakwambia hiyo haikuhusu. Haikuhusu kabisa. Na hakuna pesa hakuna hiyo pesa, hakuna yenye naongelelea, na mimi sijui kenye unaongelelea. Okay. Na hata usisema ati hiyo Godfrey anakuambia hiyo 600. Zangu ni ngapi? Zangu amekula kwanza. Zangu ngapi amekula? Mimi sijui. Basi nakwambia wewe ujui yake, lakini yangu unataka kuja kuchunguza baka ndani. Mpaka ujue mimi nimetumia pesa aje. Mbona usimuulize hiyo pesa yenye kweli umekaa na mke wako hizo siku zote? Kama yeye amekosa, mke wako hajawahi kupatia pesa? Mke wako hajawahi kupatia? That's why nakwambia mbona mimi basi unanichunguza kwetu? Shaz, zile time tulikutana hapa ungesema hizi mambo wacha ziishi hapo. Singeshinda nikikufuatafuata. Mimi nilikuelezea. Nikakuelezea vizuri. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi tu nataka mume wangu na nataka tuongee na yeye. Nilikuelezea hivyo mwisho tukiwa na wewe. Ukaniambia nini nitafanya juu chini. So juu chini yako imekuwa ni kukuja kunichunguza kwetu, baka kwetu. Kuonyesha watu venye kwa kina Shaz ni maskini. Mimi nikikuja kwenu sikuwa najua heshima, umenikosea heshima sana. Mimi sikuwa najua kwenu ni maskini. Mimi nilikuja kwenu sana. Mama yako akanipatia kiti vizuri, tukakaa chini na mimi akanipea. Atakupatia kwa sababu anajua ule ni mgeni. Na mamangu ana roho nzuri, si ati ana roho nzuri. Anajua huyu ni mgeni. But ajui wewe ni nani. Kwa nini inakuuma hivyo? Ajui wewe ni nani. Inaniuma kwa sababu hizo unaenda kunitangaza home baka kuonyeshana venye kwetu sisi ni maskini, mnaenda baka ushago. Mbona ungemuita hapa? Tena ninakasirika kitu kingine ni mamangu alikuwa kwa hiyo story. Story ilikuwa ni mimi na mzee wangu. Imefika mahali baka unaenda kwa mamangu. Ulikuwa unatafuta nini kwa mamangu? Watafuta nini kwa mamangu? Shaz, ningejua singekuita hapa. Singefungulia dio mlango because ni sawa aungeniita, lakini mimi nakuambia kenye unafanya vibaya, unakosea. This is not a lecture. I know unakosea. Kwa sababu gani? Okay. Mimi last time nilikubembeleza nikakwambia kwa sababu niliona wewe ni mtu mzuri, na kama si mimi at first aungeongea na sisi kwa barabara. That's why nakasirika juu kama si mimi aungeongea na mzee wangu. Kweli? Hiyo nayo ni kweli. Sawa. Na kwa heshima zako nimekuwa nikikuheshimu, lakini wewe mali naona sasa umeanza kufuka mpaka. Kwa sababu history ilikuwa ni mimi na mume wangu. Na last time tukiongea na yeye nikakwambia fanya aje. Mimi tu kenye nataka, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nataka nani? Nataka tu mzee wangu. Tukae venye tulikuwa tunakaa kitambo. Kwa nini unaumia? Simple Shaz, fanya hivi. Tuambie tu, mimi nataka tu tuongee. I want us to talk. Shaz, mimi nataka kuuliza nyumba yenye ulijengea mamako iko wapi? Because si tu hiyo inakuhusu na nini? Ndio maana nakwambia kazi yako sasa imekuwa ni kuchunguza. Umekuwa unachunguza. Unajua ungetuambia mimi sina mtoto. Unaona? Mimi niko tu na mtoto mmoja. Mama tulifika pale nyumbani akatuambia uko na watoto wawili. Mmoja uliacha? Ndio nakuuliza hizo vitu zote zinakuhusu na nini? Hata nikikuwa na wa 6 wa 7. Inakuhusu? Unaleta chakula nyumbani? Unaleta chakula nyumbani? Hata nikikuwa na wa 10 inakuhusu na? That's why nakwambia kenye unafanya ufanye vizuri, unakuja mpaka kuchunguza. Unachunguza nini? Unataka kujua nini kutoka kwetu? Mimi nilikuwa na unachunguza nini? Okay. Nilikuwa nafanya hivyo because of nani?
your husband Godfrey. Because wakati tulikuwa naye aliniambia uko comfortable juu ya vitu zenye zimekuwa zikihappen na nataka kujua ukweli. Na mimi ndio wakati niliongea na mama yako, mimi sikuwa najua. Mbona nakuuliza swali, mbona ile nyakati tukiwa na wewe nikikwambia mimi nataka tu mume wangu, wewe muambie tu akuje nyumbani tuongee, mbona hukushughulika na hiyo? Hakushughulika na hiyo, lakini kwenye nyingine unataka kushughulika kwenye kujua nina watoto wangapi, unataka kujua mpaka kwetu nyumbani. Hiyo ndio kunionyesha. Mimi nilikuja hapa na kwa heshima yako nilikuwa nataka kurudiana na mume wangu. Sikuwa nataka ati wewe ufike mpaka kwetu. Ulijengea madhe. Hii inakuhusu na? Jibu tu swali. Inakuhusu na nini? Hii inakuhusu na nini? Sasa tuliongea kila kitu. Tuliongea kila kitu. Na nikakwambia na mimi hakuna kitu najirudia. Wacha kunifuatilia. Na wacha kufuatilia maisha yangu. Hata nikuwe na watoto 10, nikuwe nimejenga, nikuwe sijajenga. It's none of your business. Business yako ilikuwa hapa ni kurudisha watu pamoja. Si kuwatenganisha zaidi na zaidi. Jumi naona hiyo ndio nia yako. Kuwatenganisha zaidi na zaidi. Last time tukiona yeye nilikwambia mimi nataka tu mume wangu, nataka tukae vizuri. But imekuwa ni aje? Unafika mpaka kwetu. Unaenda mpaka na Godfrey kwetu, akae chini mpaka kuna guards za kusomea mamangu. Hiyo kitu haikunifurahisha by the way. Niliona lakini hata after kuona nikazima. Jisiko nitaka pressure hata mimi. Na madi nilikuwa nimeenda kwanza ni settle down. Juu mtu ukuja anakaa chini, anakuja tena baadaye anaamka mnaenda mnaongea. Unajua Shaz, ukweli ni ati truth hurts ama ukweli wanga inauma. Mamako alisema wanga usupport watoi. Tukaenda huko tukapata hakuna nyumba. Tukapata mtoto si mmoja. Alafu mamako anafikiria ule mtoto mwenye uliachia madhe wote wawili, anafikiria watoto wote ni wa Godfrey. Na akatukana Godfrey sana. Mimi kuenda pale sikuwa na bad intention. I went there so that we may confirm things. Unaona? Ndio maana mimi nakwambia hata niwe na 10 haikuhusu na anything. Sawa? Na si ati ulikuwa unasema acha kusema ati nilikuwa naenda pale niweze kurudisha familia. Kwa sababu hakuna familia ulikuwa unaenda kurudisha, ndio ulikuwa unaenda kuharibu. Na huyo mwingine mwenye nilimchukua nikampeleka kwa mamangu, nilimchukua kwanza ndio nipate peace of mind. Sawa? Saa hizi kazi zangu sifungui. Nikikutana na watu kwa barabara, watu kuniongea vibaya. Kusema venye mimi ni mkora nimeibia bwana wangu. Hiyo ndio ilikuwa nia yako. Sasa bado hiyo hujatosheka na hiyo, ndio hiyo umeshakuja sasa unaenda baka kwetu. Uchunguze sasa baka Shaza na watoto wangapi. Shaza usinisomee. Nimekasirika. Na sikufichi na mimi nakuambia ukweli. Kenye unafanya ufanyi vizuri. Unafaa kufanya familia wanaachana. Unafaa kuleta familia pamoja. Na that's why nilikuwa na heshima zangu nikasimama. Na last time nikiwa hapa nilikubembeleza nikakwambia mimi tu kenye nataka ni mume wangu tukae venye tulikuwa tunakaa. Umesikia? Lakini wenye niliona ile clip baka mkienda kwetu nimekasirika nikasema huyo mtu ana nia nzuri ati ya kukuja kufanya familia irudi pamoja. Anataka familia ifanye nini? Itengane. Nimekaa hivyo ndo nimefikiria. Na that's why mimi nakwambia achana na familia yangu. Kama ulishindwa kuturudisha mimi na Godfrey, wachana nayo. Hata huyo Godfrey sasa simtaki. Na hata akikupigia mwambie nimekwambia hivyo. Hata huyo Godfrey sasa simtaki. Nataka kwa maisha yangu peke yangu. Alishaharibu venye ameharibu ni sawa, nitatengeneza tena. Hivyo ndo mimi nakwambia. Ukae kusikia. Hivyo ndo nimekwambia. You show me, yes, that I cannot take it for granted. Love that you show